Mimi naitwa Ahmed Olotu, kwa jina la tasnia naitwa Mzee Chilo. Ni mzaliwa wa Kilimanjaro tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1950. Nimesoma shule ya msingi middle school Moshi, sekondari nimesomea Dar es Salaam. Na haya mambo ya uigizaji nilianza tangu niko secondary school, kwa na michezo ya jukwaa. Baada ya hapo nikawa kwenye wadhifa mbalimbali mpaka nikarudi tena kwenye game kwenye miaka ya 90 95 96. Nikawa nimeigiza baadhi ya movies, nikawa nimeshiriki na Maria Sarungi ambaye ana Campus Communication, shirika lake, alikuwa anafanya documentary za serikali na kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa Nisaidishe kilichokuwa ITV. Nikaanza kuonekana kwenye skrini kipindi hicho. Baada ya hapo nikawa na movie ambazo nilikuwa na act na baadhi ya wasanii kama Lucy Komba na Florian na wengine, lakini haikuninyanyua sana kama nilivyoiacha Jumba la Dhahabu. Tamthilia ya Jumba la Dhahabu ilinijenga sana. Jina la Mzee Chilo limetokea katika tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Yule ambaye alikuwa ana act mle alikuwa ni Mzee Chilo. Tamthilia ya Jumba la Dhahabu ilikuwa ni ilikuwa maarufu sana, watu wameiangalia sana, na mle ndani ndipo alipokuwa mzee anaitwa Mzee Chilo ambaye alikuwa anaiki kama ni mtu mzuri, na wakati huo ni jabali mkubwa sana, kawa analea watoto wake vibaya, akakiua, anatoa rushwa, kusokolisha na ajiwa, anafanya vitu vya kiajabu. Na yeye ndio alikuwa anadili na mambo ya magendo, mambo mengi ambayo ni mabaya anafanya watu kutajiri. Jumba la Dhahabu ni tamthilia ambayo ilikuwa imewavutia watu kwa sababu ilikuwa na mandhari nzuri, ilikuwa na wachezaji wazuri, na wasanii walikuwa mle, walikuwa wametimiza wajibu wao katika kuleta kile kilichotakiwa katika tamthilia hiyo. Nikiwa naongozwa na mwenyewe Tuesday Kiangala ambaye ndio alikuwa ni mkurugenzi mkuu na alikuwa director na pia alikuwa ni mwigizaji. Swala la maandamano mimi limenishtua kwa sababu nilikuwa sina habari nalo. Sikushirikishwa katika kutayarisha wala katika kuingia katika haya maandamano. Makundi, kwa sababu hakuna sehemu ambayo hakuna makundi, kwenye vyama, kwenye dini, kila pahali kuna makundi. Na watu wanatofautiana upeo kwa akili zao. Kwa sababu kuwa msanii automatically hakufanyi kwamba ukawa unafahamu kila kitu, au ukawa mwelewa, au ukawa una fikra ya kwako peke yako. Lazima kunakuwa na tofauti hiyo. Na pia inategemea msimamo wenyewe. Lakini kutokana na mazungumzo ya watu wengine ni kwamba kauli ya mwisho iliyotolewa ni kwamba hawazui filamu za nje. Isipokuwa wanataka filamu za nje zifuate utaratibu kama zile filamu za ndani. Kutoka kwenye bodi ya filamu, kupitia TRA na sehemu nyingine. Hizo zitafanya kwamba bei za filamu zao ziwe zinafanana kidogo na bei za Bongo Movie. Sasa bei zao zinakuwa rahisi kwa sababu hawaingii gharama sana. Kweli ni kwamba kulikuwa na piracy, wizi mkubwa sana wa DVD. Kwa biashara DVD ikawa kidogo imeshuka kwa upande wa Bongo Movie. Kwa sababu wizi ulikuwa mharamia ulikuwa umeshika kasi sana. Nadhani wote ni mashahidi. Naweza kwenda Kariakoo, naweza kwenda Ubungo, naenda Zanzibar, unakuta filamu zetu zimemwagwa chini pale. Zinauza ukubuko. Umeelewa? Ndiyo. Sasa hicho ni kitu ambacho kinasababisha kidogo watike. Lakini wakati huo ikafungulia mlango mwingine ambao walikuwa wanatamthilia. Televisheni nyingi sana ambazo zimefungulia sasa hivi zinatamthilia nyingi sana. Kwa hiyo watu wamegeuza mwelekeo. Wanaenda kutamthilia na wengine wamekuwa na uwezo wa kutengeneza filamu katika mathiata makubwa ambayo huwezi kufanya pirate kiwepesi kina mna hiyo. Sio kauli thabiti kwa sababu kama uigizaji bado unaendelea, kama filamu bado zinatoka, ni kwamba yeye Kanumba ametimiza wajibu wake. Na watu wengi wamemwadmire sana baada ya kuwa amefariki. Na wengine mpaka Kanumba walikuwa wamjua akiwa hai. Na hivyo fariki ule umaarufu wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Kama alivyokuwa Bob Marley, kuna wengi ambao walikuwa wamjui. Lakini baada ya kufa Bob Marley, walikuwa watu wengi sana wanaweza kumfahamu. Na ukweli ni kwamba yule bwana alikuwa anajituma. Yule bwana tasnia alifanya ni sehemu ya maisha yake, sehemu ya uhai wake. Mimi mwenyewe nashukuru kwamba nimefanya naye movie karibu 6. Kwa hiyo nimemfahamu kwa undani zaidi. Kwamba anajituma. Lakini hiyo isivunje moyo kwa watu wengine, sababu hii tasnia haina kiwango. Hawezi kusema bwana chezi kufikia kiwango fulani, unaweza kufikia kiwango cha zaidi ya Kanumba, zaidi ya Mzee Chilo, zaidi ya JP, JB. Unaweza kufikia sky is the limit, unaweza kufikia sehemu kubwa sana.
kiwango kikubwa sana. Kichoko ni kujituma, kuipenda itasinia, kuipa haki na kutakiwa. Na kuwa serious katika kazi yako. Usifanye part-time. Fanye part-time mtakuwa ufiko hoja. Lakini ukifanya kama nilikuwa nafanya Kanumba, kama ni full-time, tutafika mbali. Swala la skendo ziko la aina tatu. Kuna skendo ambayo waandishi wanataka kukulia. Sio yote ambayo yanatoka kwenye magazeti ni kweli wasanii wanafanya. Sio kweli. Na pia kuna wasanii wachache ambao wao wanapenda skendo. Lakini wale watu wote sio kama wanapenda skendo, lakini wanasingiziwa hiyo swala hiyo. Unajua msanii wa kawaida akifanya kitu na mtu akifanya kitu ni vitu viwili mbalimbali. Sababu huyu tayari ameshakuwa star. Kwa watu wanaangalia nyendo zake. Na yule ni binadamu. Binadamu kila binadamu ni dhaifu. Sasa jambo yeye analifanya naona la kawaida. Lakini kwa media, kwa watu naona sio kawaida hata kidogo. Nakumbuka kuna mchezaji mmoja wa Afrika Magharibi sio jina lake vizuri, lakini anafanya kwenye timu ya Ulaya. Yeye alikuwa wakati akicheza watu wanamshambulia, wanatumia lugha mbaya kumuita gorila, wanamuita nyani na kadhalika. Bahati mbaya akatoa chukua na hasira, akageuka akatoa ishara ya kidole. Naogopa kuonyesha kidole chenyewe. Ile ikahit television zote Ulaya, kwenye magazeti na kila mahali. Hawakusikia matusi, alikuwa anatukana, hapana. Walifanya vile kwa sababu yule alikuwa tayari kishakuwa ni star. Lakini hakuona kwamba itafikia kiasi hicho. Kwa hiyo kwa star kufanya jambo linakuwa ni kubwa, linakuzwa. Na wakati huo mimi siungi mkono mambo ya scandal. Siungi mkono vijana wanaokuwa wanakwenda club za vijana wanaojihusisha na madawa kulevya. Vijana wanaojihusisha na mambo machafu. Hivyo ni vitu ambavyo vinapiga vita katika hali yoyote ile. Unaweza ukawa superstar na still ukawa clean. Kuna watu wako na namna hiyo. Kuna kina mama kina Natasha. Mama mjata. Mpaka wanazeeka kwenye tasnia. Lakini mavazi yao ya staha, nyendo zao za staha, huwezi kuta hata mara moja wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Kuna binti anaitwa Mona Lisa. Ameweza kujituza sana na bado ni staha. Kwa hiyo staha haina maana uende katika machafu. Haina maana uvute bangi. Haina maana uende klabu. Haina maana uwe mchafu, malaya na kadhalika pana. Havifanani kabisa. Staha inabidi uwe mwangalifu sana. Skandal haikusaidii. Skandal inakutumbukiza. Nakumbuka kuna watu, kuna msanii mmoja yeye alikubali kushirikishwa kwamba ana ukimwi na kumbe hana. Unaona magazeti yakatangaza na kadhalika. Baadaye akawa uhasama na ndugu zake na jamaa zake wa karibu, akawarudia wale ambao walitumia jina hilo. Wakasema hapana, tulikupa hela. Hatuwezi kufuta. Sasa maskini ya Mungu imemuingia kwenye moyo wake mpaka mkusaraha, mpaka amefifia kabisa kwenye tasnia. Kwa sababu nini? Aliona jambo dogo tu, wamtangulizia hela. Na media pia naomba mtupe haki. Yule anayefanya vizuri kwa anayefanya vizuri. Lakini tusimfuate mtu mpaka uchochoroni jamani. Tusimfuate mtu kwa sababu yeye si malaika, yeye ni binadamu. Ana jambo hilo kulifanya. Kijana, damu inachemka. Kamaona mshana mzuri, anataka aonane naye. Kakimbilia kumpiga mabusu na kadhalika. Sababu ziko mbili. La kwanza ni kwamba hao wazee walioingia wamejitolea mhanga. Kwa sababu unajua kwetu Swahilini, mzee ukiwa unaonekana kwa wale ambao wanafikiri kwamba tasnia ni uhuni. Nasikia tasnia ni mbaya, ni chafu. Kwa hiyo wanapokuona kama ni kioja, kwa hiyo mtu mzima tena heshima yako alafu anaingia katika vitu kama hivyo. Wanasahau kama unafundisha jamii. Sasa kutokana na hivyo wengine wazee wengine pia wameanza kuingia uoga. Na wengine ni kweli unamapproach bwana mzee, napenda ushirika katika hicho. Sema hapana hapana. Watu wanafikiriaje? Kuna watu wanafikiria hizo. Na pia kuna wengine ambao hawataki mabinti zao au watoto wao washiriki katika tasnia. Kwa sababu wamechukulia katika picha ambayo si nzuri. Ingawa kweli kuna haya mambo mabaya kwenye nchi, lakini sio jumla. Sio maana hii tasnia. Kwenye zote sasa hivi tamthilia nyingi sana ambazo zinavutia na tunaelewa. Sisi wenyewe Pilipili tuna tasnia, tuna nafasi katika Star Times. Kuna tamthilia ambayo inaitwa Talaka, ambayo imehiti vizuri sana. Na kabla hapo kulikuwa nayo Kivuli. Tunayo Bloodline. Tunayo Sakatonge. Ipo na inavutia sana. Mimi nimejikuta tu kuigiza sababu kama ucheshi na kuzungumza na watu ni marehemu baba yangu ndio alikuwa na mtoto. Sasa ni kitu ambacho kwa sababu ya damu yangu. Na ni kitu ambacho tulikuwa nacho tangu kama shule. Sasa tulikuwa kama shule tulikuwa tunaishi kama jukwaa la sasa hivi na hivi kwa kila. Ni vitu ambavyo viko ndani. Kuna mzee Hashim. Kuna mtu King Kambi. Kuna Mhogo Mchungu. Kuna Mama Mjaka. Kuna Natasha. Kuna Jengua. Kwa vijana wapo wanajitahidi, kina Emedi, kina Sumlela,
na JB. Kwanza mimi napenda kusema kuondoa kauli ya kusema Bongo Movie imeshuka, sababu kama alivyosema sasa hivi wamegeuzia, wamepata kwenye tamthilia, kila TV inatamthilia na wanaigi ni wale wale, nafahamu. La pili, mimi nasema kwamba mtu ajipange katika kuingia katika tasnia hii, asije kichwa kichwa, sio akose kazi zingine alafu ndio aseme mimi nakwenda kuigiza hapa, tukua kitu chochote, sababu tasnia hii inataka uipende, uipende, uwe tayari kujifunza wakati wote. Lazima aseme every day is a learning day, huwa unapenda kujifunza kitu kipya, kujifunza namna ya kuendesha tasnia hii. Halafu kingine ni kwamba usiwe unaweka hela mbele, eka kazi yako na fursa unayoipata ya kujifunza na kufikiria kwa Mungu. Utakapofanya hivyo ni kwamba utafikia hatua, sababu hawa naona wanaomba kama na maendeleo wao, kwanza na hela walianza na kuact kwanza, watu wakaona kama na act vipi, hao wenye filamu zao wakaona kama na act vipi, hapo ndipo wakaweza kuendesha zaidi. Changamoto tunapata nyingi sana, kwanza changamoto tunapata kwa malipo, hasa upande wa uigizaji msao kabisa, malipo yanakuwa ni madogo sana. Ndio kufanya mtu kazi yake kama usiku mpaka jioni, hiyo kiwango atakachokupa ni kidogo sana, akipoefiti kwa kwanza. Lingine ni kwamba tunapambana na watu ambao hawapo hata kwenye tasnia. Mtu anashinda kumeza script, mtu anashinda kufikia uhalisia unaotakiwa kwa sababu ya kulipwa. Kuna mtu anaona kabisa kama nikimshirikisha huyu atandeki pesa kadhaa, lakini nikimshirikisha huyu ambaye haipo kwenye tasnia nitamlipa hela kadhaa. Lakini sasa huyo anashindwa kufikia hisia inayotakiwa, anashindwa kuact inavyotakiwa, kwa hiyo matokeo yake anakuwa analipua tu hiyo kazi, haifiki popote. Kwa hiyo nashauri kwamba watu wajipange kwanza, wajue wanafanya nini, na fursa zipo sehemu nyingi. Tengeneza kikundi kweli, mfanye kazi nzuri, leta tamthilia. Challenge zinahitaji sana tamthilia. Serikali kwanza naishukuru, sababu serikali tumekuwa nayo tangu wakati wa JK, tangu kuanzishwa kwa bodi ya filamu TRA na kadhalika, na pia tunapokuwa na shida wanatusikiliza. Tatizo ni sisi wenyewe hatuna umoja. Unaelewa? Serikali iko tayari kutusikiliza. Lakini sisi hatuna umoja. Serikali haiwezi kudili na mtu mmoja binafsi. Inabidi adili na chombo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hatua iliyofikia ya kumaliza hiyo sera ya filamu, nadhani itatengeneza mambo yetu kama mazuri sana. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni rasmi sasa, sio kienyeji. Tunataka kutengeneza filamu, tunataka kuekti, tunataka kutoa filamu na kadhalika. Mambo yote haya yatakuwa ni rasmi. Nadhani haya yatabadilisha hata maisha yetu.